الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم أما بعد، ndugu zangu Waislamu popote mlipo, kwa niaba ya East African Education Foundation as a chairman, niko hapa ku present jumuiya yangu na matrust wenzangu wote insha Allah taala, kuja kutoa tangazo la mashindano ya boti insha Allah yatakayofanyika huko Ilford insha Allah, na yatatoka katika matangazo hayo ni katika tarehe 18 August biidhnillahi subhanahu wa taala insha Allah. Itakuwa mashindano hayo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tumepata chance ya kushirikishwa katika shindano hilo, mashindano hayo ya boti inshallah. Kwa hivyo tunaomba ndugu zetu wale ambao wanajua kutumia kafi, kafi ni zile za kutumia katika ngarao katika kuendesha, kwa hivyo tunawaomba wote wanajua inshallah wajitokeze kuja kushiriki nasi, na tutachukua majina yao ili watu presente katika shindano hilo, na wanatakiwa watu 18. Kadhalika wasioweza kutumia hiyo kafi, ambao labda hawajui kutumia vitu hivyo vya ngarawa au kuogelea, tutaomba waje katika kutusapoti, kujumuika nasi kadhalika. Na vile vile wote tunawaomba watusapoti, kwa sababu target ni kuchangisha pauni 10,000 kwa ajili ya msikiti na jengo la community biidhnillah, kwa sababu sasa tayari ujenzi wetu ndio unaanza rasmi biidhnillahi. Na inshallah taala, kama tunavyojua sote, sisi tuna support nyumbani watu wetu, mambo mbalimbali kwa mayatima, kwa mafukara, maskini, na misikiti, risima, na mambo au nyanja mbalimbali katika sadaka min sadakati. Lakini hili liko kwetu, limetukabili sisi wenyewe hapa nyumbani UK. Kwa hivyo ni haki, wazungu wanasema the charity is begin at home, charity always inaanzia nyumbani. Kwa hivyo sasa na sisi tumekuwa na hali ya kutaka kujisaidia sisi wenyewe juu yetu, ili tuweze kukamilisha jambo hili, na insha Allah taala itakuwa ni hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, kwamba sisi tumeacha athari baada yetu kuondoka, majengo ya misikiti sehemu mbalimbali, na yatawafaa vizazi vyetu biidhnillah insha Allah. Kwa hivyo wote mnakaribishwa, na yote anaweza kutoa mchango wa aina yote katika hilo anakaribishwa. Namba za simu zitakuwepo hapo, na kadhalika itakuwepo link ya wale ambao wanataka kutoa sadaka zao inshallah. Kwa hivyo tunawaomba jambo hili tuimike kwa pamoja, hadi inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuweza kutufanikisha, na inshallah Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, kwa imani yangu, kwa wenzangu ninaojua walikuwa kwa hapa, watasimama na hili biidhnillah, hawatutuacha mkono. Na insha Allah taala Mwenyezi Mungu atatujalia taufiki min Allah, na itakuwa tadfa'atul bala, itakuwa ni kinga kwetu sisi, sadaka zetu kwa nafsi zetu, watoto wetu, majumba yetu, mambo yetu, shughuli zetu mbalimbali. Tabaan maarufu, sisi ni watu ambao sote mashallah tunatoa alhamdulillah rabbil alamin katika area mbalimbali makwetu, Zanzibar, Tanzania, bara Pemba, kadhalika nchi zetu zilizotuzunguka, ndugu zetu Kenya, Burundi, Uganda, sehemu mbalimbali. Alhamdulillah watu wanatoa michango, wanachangiana, na hiyo ndio khair, kama tunavyoambiwa mkono kwa mkono hadi peponi. Wabillahi tawfiq, na Mwenyezi Mungu atatupa tawfiq juu ya hayo, na wote mnakaribishwa. Wa ashkuru lakum wa jazakumullahu khair wa barakallahu fikum, shukran jazila.